Mradi huu unaitwa ni mradi wa Arhasha. Mradi huu utahudumia vijiji saba kutoka kwenye chanzo mpaka tenki la kwanza kuna kilomita 4.6, na pia kwenye distribution tuna zaidi ya kilomita 58.9. Kwa hiyo mradi huu tunatarajia kuwa utahudumia zaidi ya wananchi 30,000 katika vijiji hivyo saba, na mradi huu una vituo 52. Mpaka sasa vituo 14 vimeanza kutoa maji, na pia mpaka sasa hivi mradi huu umefikia 80% ya utekelezaji. Mradi huu unahudumia maeneo ya wilaya ya Mambulu, lakini ni maeneo mengi ni ya mji mdogo wa Dongobesh. Thamani ya mradi huu itakwenda kwenye bilioni 1.6, na mpaka sasa tumeshapokea zaidi ya bilioni 1.25. ya mradi huu tunatekeleza kwa Force County, 100% ni kwa Force County. Kwa hiyo mwaka 2019 mwezi wa 10 Mheshimiwa Waziri akasema sasa hii kazi tuanze kuifanya sisi mamlaka ya maji Babati, tukakarabati intake, tukalaza hizo bomba za zote kutoka hapa mpaka kwenye distribution kilometa 66.06, na tayari hizo bomba zote tumeshalaza. Tenki la kwanza limeshaingia maji, na tenki la pili tunategemea kabla ya mwisho wa mwezi huu maji yatakuwa yameshaingia. Serikali tunawashukuru sana kwa kuleta huduma hii ya kuwa na maji karibu. Kina mama wanachota maji bila shida. Bora kwa Magufuli, utendaji mzuri wa kazi na maji safi na salama tumepata katika kijiji cha Ari. Tunashukuru sana. Kila siku tunachota maji bombani. Tumefurahi.